Sasa after kuketishwa chini ndio ule mama sasa mwenye wa kutairishiana akakuja akakaa nyuma yangu, ndio wakatoa mawembe. Wakaanza kunitairisha. Venye walianza kunitairisha ile wembe sasa ukumbuke ile ni nyama gani inakatwa, na venye inakata hivi ile wembe sasa inainuka inaingia kwa ile wembe, wanachukua wembe ingine. Akaniambia nitakuwa sasa utaitwa maiti saa hii. Sasa ndio akaanza kunichapa, akanichapa hii mkono. Nilikuwa na defend hivi juu mtu ana defendingi kichwa na mikono. Sasa akienda kunigonga kichwa mimi nilikuwa na defend hivi na mkono. Hii mkono ikavunjika, ikalalia hivi kichwa. Venye lilalia hivi kichwa mfupa ikatoka nje. Sasa mimi nikaanza kudefend na hii ingine juu akinigonga hii nasikia uchungu kwa kichwa badala ya kwa mkono. On a normal day, you'll find Margaret Nyambura at home sleeping. This is as a result of severe abuse she has endured in the hands of her ex-husband, leaving her with scars, both emotional and physical. Welcome to today's episode of Candid with Yvonne. My name is Yvonne Kawira, and this is Nyambura's story. Kwa majina naitwa Margaret Nyambura. Kwetu mimi nimezaliwa kijiji kingine iko pale chini inaitwa Buruburu, City Cotton. Huko ndio nilizaliwa. Babangu akinipea story, aliniambia mamangu alinizaa, alikufa kama bado niko kwa tumbo. So nikaanza kuishi na babangu na madada zangu wakubwa. Hao ndio walikulea? Hao ndio walikuwa wananilea. Ukigrow up unaweza sema maisha ilikuwa aje kule nyumbani? Maisha nikigrow siwezi sema maisha ilikuwa nzuri hivyo, kwa sababu kwetu kulikuwa tuna shida. Unaona sasa ni mzazi amebaki peke yake anatulea, tulikuwa 8. Anatulea tu akiwa peke yake. Kwetu kulikuwa na shida mingi sana juu kwetu hata tulikuwa hata tunakuliwa na makunguni, chawa, unaona. Maisha haikuwa rahisi hivyo. Mimi kufika class 6 babangu akaoa mama wa kambo, alikuwa Mtaita, na maisha haikuwa rahisi tena. Ule mama wa kambo alikuwa na watoto wake. So sisi tulikuwa unajua madada zangu wakubwa walikuwa washaenda kuoleka. Sasa tukabaki madada 3, mkubwa wangu na mimi na mdogo. Huyo mdogo alikuwa wa mama mwingine, alikuwa ameoleka akaaga. So huyo msichana akabaki tu nyumbani. Sasa hiyo time huyo mama wa kambo alikuwa mara nyingi tulikuwa hata tunalala njaa. Nakumbuka hata kuna wakati nilifaint tukiwa kwa parade shule. Sistangu huyo mkubwa akaitwa akasema ni njaa. Tulikuwa tumekaa siku 3 na ilikuwa ni punishment tunapewa juu sistangu hakuosha vyombo na ilikuwa duty yake. So alikuwa anapika chakula tunaona akipelekea watoto wake, lakini sisi hatukuli. Maisha haikuwa rahisi pale. Mimi kufika class 8 term 2 naye babangu akaaga. Na venye babangu aliaga, sistangu ule mwenye tulikuwa naye akawa ameenda kuoleka na amerudi akiwa mjamzito. Ule mama wa kambo akaona hataweza kuishi na sisi, akatoka pale slum. Tulikuwa tumejenga nyumba za matope na kulikuwa na za kukodisha pia. So tukaendelea kuishi na sistangu. Ikabidi sasa nimewacha shule nianze kushughulikia dadangu. Mimi nishaikuwa chokora, nishaiokota machupa, yani tu sistangu nione amekula. Juu by that time nilikuwa mdogo. Alafu sasa ukienda kuuliza vibarua mtu anaona huyu ni mtoto hataweza. Tukaendelea kuishi na sistangu mpaka akafikia kujifungua. Hiyo time ndio nilikuwa kuna mama tu mmoja tulikuwa tunasikizana sana, alikuwa anaitwa Mama Mbese, na huyo mama ndio nilikuwa naenda nakula kwake. So mara nyingi nilikuwa naenda na ananiwekea food na beba
naletea sister yangu. Lakini sasa juu pia mimi niko na njaa, narudi tena kwa mama Mbese, namwambia mama Mbese naweza kuoshea vyombo. Ananiambia natoa vyombo naenda hapo nje. Lakini si ati nataka kumwoshea vyombo, hapana. Kuna hizi ukoko za ugali, unaona venye mtu anaekanga sufuria ugali maji. Sasa naenda na hapo nje na finya hizo, nachukua sufuria yenye ilikuwa ya mboga na guzisha hivi, mimi nakula hizo. Kama ni ya uji yenye alikuwa anapikia watoto wake, nafanya tu hivyo juu haizi tupatie chakula mara mbili. Hivyo ndio tulikuanga tuna survive mimi na sister yangu. Ilifika wapi ukaona uolewe? Sister yangu venye alienda, pale kwa ile slum ilikuanga hivi, kijana angekuspot hata kama wewe hujui, kila mtu alikuwa anajua wewe ni bibi ya fulani. Na wewe haujui. So ulikuwa ushaoleka na ujui. Unaelewa? Sasa hapo ni pale mlikuwa bado na sister yako? Okay. Sasa sister yangu akarudi kwake. Nikabaki sasa niko home peke yangu. Nyumba yetu ilikuwa mbaya. Nyumba yetu ilikuwa ya matope. Ilikuwa ishabomoka, yani hata ukilala hivi, yani unaweza tokea mahali unataka. Yani mlango iko tu juu inaitwa mlango. Ulikuwa unalala unasikia mbwa zimeingia huko zina fight, ziko huko kwingine zimepitia hapo zimeenda nje. Unaona hiyo room. So mimi ndio tupatane na huyu baba ya watoto. Mimi nilikuanga tu kwa mama Mbese. Na nikawa sasa nimemaliza class 8 na nimefanya KCPE. Ndio nifanye KCPE, sistangu ule first born alikuwa amenialika kwake ndio niweze kufanya mtihani. So nikaenda na nikafanya mtihani, but matokeo haikuwa vizuri juu si kusoma. So nikaanza kuambia dadangu mimi, juu nilikuanga na ile, yani babangu alikuwa ameniambia nitaenda shule high school na nitaenda a boarding school. Sasa nilikuanga na hiyo hamaki juu kwetu hakuna mtu alienda high school. So ningekuwa ni mimi ndio nilikuanga wa kwanza. Nilikuwa na hiyo tamaa sana. So nikaambia sister yangu naweza taka kurepeat. Na tukaenda na sister yangu but akakataa ni repeat. Akasema msichana wake ako class 8, so mimi siwezi nikarepeat, na akakataa kabisa. Sasa si ikabidi nikarudi tu kule kwetu. Sasa nikaanza tu ile life yangu mimi na mama Mbese. Tukaendelea kuishi na yeye. Baba nilimuonea huko kwa mama Mbese, walikuwa wanajuana na mama Mbese. Na mama Mbese alikuwa ameniambia Nyambu ukimaliza class 8 nitakushuka Peace Rasta. Na hiyo time ukimaliza class 8 unaona msichana na rasta ilikuwa swag ya kila msichana. So mama Mbese akaanza kunishuka na ule alikuwa anapita tu anatusalimia. So venye nikabaki katikati. Venye nilibaki katikati mama Mbese ule akasema atanibaia hizo pisi zingine. Huyu mwanaume sasa mahali sikumbukangi vizuri kama ni pesa alipeana ama ni pisi zenyewe alinunua. Sikumbukangi juu nika kitambo kidogo ya. Sasa hapo ndio tulianza kujuliana na yeye. Ikafika sasa mpaka hiyo time nikaenda kuishi kwake. So kitu yenye ilikuwa inanivutia sana kwake, ukiwa mtoto hakuna kitu mbaya kama njaa. Na pale nyumbani sina mtu ananishughulikia, niende niokote, yani nijishughulikie venye mimi nitakula. Na nimepata mtu ananiambia nitakuwa napata cha kukula kila siku, na siku niambia hata naona. Juu mara nyingi alikuwa anakuja, unaona amenunua mchele ya Bishori, tuseme hizo tu ndio vitu zenye zilinivutia. Unaona sasa unaona hii maisha yani ni kama, so mimi sikupata ile time ya kuangalia venye wasichana wa siku hizi wanaangalia tabia. Sikupata hiyo chance. Ulikuwa miaka ngapi wakati? Nilikuwa ndio nimemaliza tu class 8, nilikuwa 14 nikielekea 15. Mkaanza kuishi na wewe mwanao? Tukaanza kuishi na yeye. Maisha ilikuwa vipi pale nyumbani? Pale mwanzo kuna vitu nyingi sikujua, sababu nakumbuka mara ya kwanza hata kwenda na yeye hii side nyingine. Nilikuanga shocked sana. Juu mimi sikujua ati kuna hiyo uchungu. Juu nakumbuka mara ya kwanza tulibishana sana mpaka akaniuliza kwani unakuanga virgin? Na nikamuuliza, nikastuka juu hata yeye alistuka. Nikastuka nikashindwa kumbe mimi ni mgonjwa. Juu nilifikiria labda ni ugonjwa fulani inaitwa virgin. Akaniuliza unakuanga virgin? Nikamwambia
Sasa kama nimestuka sana, nilikuanga that innocent. Tukaendelea tu kuishi na nikapata mtoto wangu wa kwanza, nikapata mimba ya mtoto wa kwanza. Pata hiyo mimba, kukawa kule sasa kwa ile slum ndio watu kuna gawiwa mtoke kutoka kwa matope, ukigawiwa unajenga nyumba za mabati. So yes, hakukuwa ati na hiyo uwezo kubwa. Sasa ni pale nikiwa na mimba tulikuwa tunaenda kwa mto juu tulikuwa karibu na Nairobi River. Yeye anachimba, mimi nilikuwa wa kubeba. Mpaka tulete nyumba ikuwe level. Tumelala kwa hiyo nyumba kama ina mabati, kama tumeweka tu gunia. Lakini sasa venye nilienda kujifungua kwa sababu ya umri wangu na hizo kazi ngumu. Ulikuwa unabeba mchanga? Hiyo mchanga ikiwa na hiyo unyevu. Nikaambiwa na daktari, mtoto amekufia kwa tumbo, pumwani. Sasa, lakini sasa ilikuwanga tough juu, nilikuwanga wa kutransferishwa. Na nilizaa kama naenda kufanyiwa operation. Nilizalia kwa theater, nikitayarisha sasa niende nikafanyiwa operation. Na ule daktari mwenye alikuwanga hapo nikijifungua, hata ningetaka tu hata kama atawatch hii, ajue tu sikufurahishwa na venye alinitreat. Juu ilikuwa mtoto wangu wa kwanza na nilikuwa na tamaa naye. So ule daktari akaniuliza, utakaa na maiti yako? Hizo ndio maneno zenye alitumia. Na nikamwambia yeye nitakaa na yeye. Nikakaa na ule mtoto mpaka akachange ngozi, akakuwa na weusi ingine. Nilikaa na yeye masaa mingi sana. Nikaletewa ka box, nikaweka huyo mtoto ndani na nikapelekwa mahali nitaenda kumweka kama ako na tag ya jina yangu. Venye nilitoka hospitali, nilienda tu nyumbani. Nikaenda tu nyumbani lakini sikukaa. Nilipata tu mimba na hiyo damu ya mtoto. But mtoto ulimzika wapi? Mtoto sikumzika juu hospitali si ati nilipwa. Ni kama kutorokeshwa hivyo. So ulimwacha kule hospitali? Nilimwacha tu kwa hospitali. Mimi nikaenda tu. Turudi nyumbani kwa mume wako? Nikarudi nyumbani. Tukaendelea tu kuishi. Sikukaa ile damu ya kwanza venye tu nilitoka hiyo bleeding, nikapata mimba ingine. Sasa huyo mtoto yuko, anaitwa Elvis yuko. Nikapata mimba ya kijana, nikajifungua tu vizuri. Lakini maisha haikuwa nzuri vile. Juu venye sasa nilijifungua mtoto nikaambiwa, sasa tutakuwa tunakula mili mara 3, tutakuwa tunakula mara 2, ya 3 ni ya kupikia mtoto. Sikuwa na shida. Sikuwa na shida na vile. Juu nilikuwa najua labda ni venye yako kimfuko. Sasa nikakaa nikaanza sasa hata mimi kuchanuka, kwenda vibarua. Tukakaa na yeye. Unajua alikuwanga ule mtu mwenye mkikuwa hampatani anatoa vita. So itabidi tu hata kama hujaridhika uridhike, juu unaogopa tu venye atakukemea. Na ukumbuke pale mwanzo nikienda kuoleka, sistangu alikuwa amekuja na akajua na chenye mimi nilikuwa nafikiria akikuja alikuwa anakuja aone tu. Juu alisema alifikishiwa na watu dadako ameoleka. Na akakuja akasema mimi siwezi nikamuuliza kama anaweza vumilia usiku mzima. So unaona, yani haikumsumbua. So mimi nikaendelea nikajifungua hata mtoto wa pili. Na nikwambia maisha haikuwa rahisi pale. Sasa mambo ikaendelea tu ikikuwa ngumu. Nikienda kibarua, anakuja ananitisha pesa zote. Ama nikimpatia venye mama anasemanga hata nijifichie 100. Ananiambia twende, tunaenda kuuliza huyo, umemlipa hizo pesa kwa nini? Hivyo anaenda kugombana. So nilikuwa na have tu nimpatie. Na mimi nakumbukanga hata kuna siku yenye nilipata msichana kwangu wakiwa na yeye. Na kuna siku pia yenye alibeba vitu zote. Yani alikuwa amenichapa usiku, nikapata mahali naweza toroka. Sasa venye unaweza pata tu ka chance ka kutoka, akahama na vitu zote.
akaenda kwa msichana mwingine, wakaenda wakakomboa nyumba Kariobangi South huko side za KCC. Sasa sister ya huyo msichana ndiye aliniambia sister yangu ndio anakufanyia hivyo, akanipeleka mpaka huko. Na venye nilienda nikawapata wakifanya vitu zao kwa kitanda, na anaambia huyo msichana, wewe usijali. Ukiwa hapo tu? Hata si mara ya kwanza, hata kwa nyumba alikuwa ashamleta, na anaambia msichana nikae hapo nijiangalilie venye hizo vitu zinafanywa. Huyu ajui. Sasa unaona, akiulizanga huyo msichana kama namwangalia vibaya, usistuliwa na huyu ni mfanyikazi, vitu kama hizo. Yani wacha niseme ya kuhanya ilikuanga ishakuwa kama normal. Sasa shida yangu ilikuanga moja, juu mimi nilikuwa nashangaa huyu mtu hata akienda nje, basi siende nje na aridhike tu na hao wenye anaenda na wao. Lazima pia mimi akuje anitumie like kila siku. Mara nyingi hata nilikuwa naenda hosi. Sasa nilikuanga tu sijui vitu sana. So mara nyingi naenda hosi, mimi ni mgonjwa huko. Daktari ananipea madawa, ananiambia tuende na yeye. Lakini nikienda kumwambia, anatoa fujo, anasema nimletea magonjwa. Unaona? Kumbe ni hizi magonjwa za hizo maugonjwa. Mimi hata sikuwa napona. Na kunywa dawa, na by the way hata nimepona tu hivi juzi. Ndio nimemaliza kabisa kupewa hizo dawa. Sasa ikawa tu tunaishi tu hiyo life. Ikafika mpaka mahali sasa mtoto wangu akagonjeka wa pili, msichana. Na huyo akigonjeka nilikuwa na mtoto wa 3 na alikuanga na miezi 9. Sasa msichana wangu akagonjeka meningitis. Tukaenda naye tukalazwa Kenyatta. Tukakaa Kenyatta miezi 2. Mtoto akiwa hali mbaya sana. Mpaka alikuwa haoni ule mtoto, na hata nasemanga ni mtoto wa miujiza. Juu alikuwa haoni, alikuanga ungemguza mwili yake yote ni uchungu, kichwa imefura. Sasa unaona mtoto akiwa kwa hiyo state, juu mara nyingi hata daktari alikuwa ananiita mbio nipeleke mtoto utaende akawekwe oxygen. Sasa saa hizo wamama si wanakuja kuniona, wananiletea matunda, wananiletea vitu. Yeye akikuja, yeye alikuwa anakuja kutuona. Akikuja namwambia juu mtoto hata hali yuko amewekwa zile vitu, haizi kula. Namwambia beba hizi matunda na hizi maziwa, juu ule mtoto mdogo alikuwa wa kunyonya. Juu sasa niko bothered usiku anafanya aje. Akibeba zile vitu kumbe apeleki home. Sasa venye nilitoka hosi na niliachiliwa na wale watu wa social workers. Ya nililipa 10,000 zenye watu walikuwa wanakuja kuniona nazo, na nikaachiliwa na social workers. Hata barua niko nayo hapa ya social worker venye walisign. Juu ulikuwa unaambiwa at least uonekane umejaribu kulipa, ni kukosa zimekosa. Nyumbani nani alikuwa na ule mtoto mwingine ananyonya? Yeye tu ndio alikuwa anaishi na wao. But sasa venye nilirudi kwa nyumba, unajua kwa sangi watu watakwambia venye kulikuwa kunaendelea. Juu nilipata huyu mtoto mdogo kama amechomeka na kaa red. Na ukumbuke pale hospitali, kuna watu wa makanisa walikuwa wanakuja kuniona na pewa pampers, juu huyu alikuwa mpaka amefika hiyo stage ya kujiendea choo. Nikipewa zile pampers nilikuwa nagawanisha, natumana zingine zipelekewe mtoto. But mtoto alikuwa anashinda na pampers moja na ndio atalala nayo. So unaona alikuwa amechomeka kabisa, hata uchi wake. Hata venye nilirudi, nilimpeleka hosi nikapewa dawa inakaa Colgate ya kumpaka. Na nikaambiwa ikizidi itabidi sasa atahirishwe. Lakini Mungu ni mzuri juu alipona. Ya nikurudishe nyuma kidogo, nikiwa pale na watoto 2. Kuna vitu zenye nilikuwa nimeanza kuona zenye hazikuwa zinanifurahisha. Ya kuna wamama walikuwa nakuja wananichapa wengi, wamama wengi tu. Na ile swali nilikuwa naulizwa ni Sunday ulikuwa wapi? Mimi nasema nilikuanga church. Juu mimi kwa mind yangu ilikuwa na run, labda kuna emotion ya wamama ilipitishwa nikatajiwa pale na mimi sikuwa. Sasa nikisema nilikuwa church najitoa. Unaona? But sasa inakuwa ni si mmesikia. Mlikuwa mnafikiria na wadanganya ndio huyo amejisemea, unaona? Hivyo ndivyo wanasema.
So haukuwa nafaa kwa church? Sasa sikuwa najua. Sasa hata nikienda venye sasa hapa niko na watoto 3, wale wa mama wakakuja after mimi kutoka Hosi, after kutoka Kenyatta na mtoto, na tukaanza tu kuishi kawaida. Lakini kuna siku sasa walikuja, na venye walikuja, wakakuja masaa ya majioni tu. Mimi kuwaona najua venye wamekuja kunifanyia. Kuchapa tu. Yeah, so nilikuwa tayari na nikamwambia. Juu kila saa nilikuwa namwambia, anasema, juu kuna mmoja nilikuwa namjua, nikimwambia anasema wacha nikawaulize mbona wanakujanga kwangu nini hivyo. So ananionyesha yeye ni kama hajui hizi story. Na kusaidia. Ananiuliza kuna kitu umeongea wa mama hivyo. Mimi namwambia mimi hakuna. But hata kama ni kuongea mimi siwajui. Sasa ndio hiyo siku venye walikuja hiyo majioni, hawakukuja kwangu direct, wako tu area. So mimi nikakaa na venye niliona masaa imeenda hawakuji, nikajua sasa hata hawakuji. But kitu saa 1:30 hapo, saa 2, nikiwa tu shughuli za kuosha watoto kufanya nini, akapigiwa simu, yeye akatoka. Na yeye venye alitoka hakufunga mlango. Hata hakuenda kama steps kadhaa, wale wa mama wakaingia. Kuingia wakaniambia, sasa mimi kuingia venye nimesimama hivi, unajua hiyo nyumba ilikuwa kubwa juu ilikuanga yake ya kujenga. Venye mimi niliwaona hivi sasa nikastuka, nikasimama tu mahali nilikuwa. Wakaniambia keti chini, hatuna ubaya na wewe leo. Venye waliniambia hawana ubaya, sasa ni wengi, wengine wamesimama huko, unaona ilikuanga meza sitting ilikuwa kubwa sana. Venye waliniambia hawana ubaya, na mimi wakaanza kuniuliza, nataka kukuuliza swali Nyambura na utujibu. Mwanamke kwa Kikuyu, mwanaume ambaye hajatairi anaitwa aje? By that time mimi sikuwa najua hiyo Kikuyu ya ndani. So wakaniuliza mwanamke ambaye hajatairi kwa Kikuyu anaitwa aje? Nikamwambia mimi sijui. Ndio mmoja akanigonga kofi akaniambia anaitwa Kirego kwa Kikuyu. Sasa hapo ndio nikajulia. Sasa wakaniambia ndio hivyo, tunataka kujua kama wewe unakuanga hivyo. Utaishi umepaka mtoto wetu hiyo Ukirego hiyo, sasa hiyo hujatairi. Sasa mimi nikaanza kuita ule mwenye najua aniambie ni nini inaendeleanga. Sasa mimi nawaambia pole, nawaambia akinisameheni kama kuna kitu niliwakosea, labda nilifanya mimi bila kujua. Sasa hizo wananitoa nguo. Watoto wako wapi wakati huo? Sasa hizo mimi hata sijajua watoto wakitolewa. Sasa hizo wananitoa nguo. Sasa mimi nashikilia, unajua huwezi kubali tu mtu aingie kwako na aanze kukutoa kirahisi hivyo. Sasa tunabishana, wananitoa ya ndani, wanararua, hivyo. Sasa juu nilikuwa nimevaa dress, wanairarua. Sasa hata wakirarua bado mimi nimeishikilia tu. Wananinua hivi nguo. Sasa ndio nikapigwa zip, nikaketishwa chini. Sasa after kuketishwa chini ndio ule mama sasa mwenye wa kutairishiana akakuja akakaa nyuma yangu, ndio wakatoa mawembe, wakaanza kunitairisha. Venye walianza kunitairisha, ile wembe sasa ukumbuke ile ni nyama gani inakatwa, na venye inakata hivi ile wembe sasa inainuka inaingia kwa ile wembe. Wanachukua wembe ingine. Unaona ile kisu inakuanga kwa hospitali, kisu kadogo kanatoshananga hivi. Kuna sijui venye hiyo huitwa. Wakachukua ako kakisu sasa ndio wakaendelea kunitayarisha nako. Nikazimia. Venye nilizimia. Sasa venye niliamka juu walikuwa wamenikatakata hata huku kwa mapaja, ukiniangalia utaona niko na hizi alama, ziko nyingi sana mpaka huku ndani. Nilikuwa nakaa cabbage. Walikuwa wamenikatakata kabisa juu hiyo kubishana. Sasa walikuwa wananiambia
utakaa vizuri hivyo, utakaa vizuri. Sasa ile wembe inanikata tu, unajua nyama ni soft. So ananishika hivyo, ananikata, kaa vizuri. Hizi ni alama za kuonyeshana ulitairi na hukumaliza kutairishwa. So wakanikatakata, wakamaliza. Venye walimaliza kunikatakata, wakanieka tumbako. Wakanieka tumbako na wakanieka pamba. Sasa venye walinieka ile tumbako, nikaanza kuwashwa. Ile kuwashwa na damu inatiririka kila mahali, wakaniacha huko. Sasa juu hiyo kuwashwa, nilikuwa nimesimama juu ya kitanda, nikatoa ile pamba. Juu nasikia nimewashwa sana huku kwa mapaja, nasikia ni hiyo mwasho siwezi nikaivumilia. Nikatoa ile pamba. Sasa bahati mbaya ile nikienda kutoa tu, ule mama akaona. Akaingia, akaniuliza, unatoa pamba? Nikajaribu kumbembeleza asiende kuniitania, akakataa na akakataa. Nikamwambia bwana narudisha. Sasa nairudisha ile ya tu pole pole. Juu nasikia ni kama sasa nitatoka na wazimu, juu uchungu sasa imenizidi kabisa mwili mzima. Nikarudisha ile pamba, lakini bado alienda kunisema na wakakuja wakanichapa. Na hiyo time walikuwa wameenda kutairisha wengine. Juu kwa ile nyumba tulipanga 16. Tulitairishwa tukiwa 16 na haikuwa rahisi. Juu usitake ukiona uchi ya mtu mwenye unaweza ita mzazi wako. Pia amefanyiwa venye umefanyiwa. Kuna watu walikuwa na mimba zikiwa changa, zimetoka. Ilikuwa yani. Bwanako alisema nini kuhusu hii? Hakurudi tena, si kumuona tena. Ni kama tu alikuwa anajua. Juu kuna mama tu, unajua mimi nilikuwa nakaa tu zile za na nini na kuanga nimekosea, ni wapi nilikosea. Ningetaka tu hata mimi kujua mahali nilikosea, ndio hata mimi nijirekebisha makosa yangu, niachange kurudia mara nyingi. Na ule mama mmoja akaniambia, bwanako ndiye alituambia tukuje tukutairishe, kwa hivyo alituambia tusimpite. Kwa hivyo wachange kutulaumu sisi, mlaumu yeye. Hapo ndio nilijulia. Unaona? Ulienda kumshtaki kwa maybe chief ama polisi? Singeweza kuenda kumstaki, maanake hiyo wakati ukitairishwa huachiliwi uende. Mnaekwa pamoja. Mnaekwa pamoja kwa siku 7, mkiakangwa tu tumbako. Sasa mtakaa kule kama mmelala mkikaa hivi mkiwa uchi. So tukawa siku ya 7 ikafika na tukaitwa sisi wote, tukaambiwa tunajua mmepanga kutoroka kwa mabwana zenyu, na mkumbuke sisi tuko kila mahali, hakuna mahali mtaenda, mjaribu hivi kutoroka, tukikushika ni kichwa. Na juu kuna mama alikuwa amejaribu kutoroka na sisi wote, kuna venye alifanyiwa sisi wote tukiona, kila mtu alikuwa na uoga wake. Unaona, ungejaribu. Na tukaambiwa uende ujenge boma kama kawaida. Nataka uchukue hii picha. Uko na hizo vidonda zote huku kwa mapaja. Kidonda ikikaa ndio inakuanga na usaa. Uko na hizo usaa na bwanako anataka. Na si kutaka tu, anakurusha mpaka vidole na anaacha amekugwaruza zile vidonda. Wakati unalia juu ya uchungu, yeye anasema ndiye anasikia raha. Una bleed, yeye hajali. So kwa hii ndo ulikaa kwa muda gani kwa hizi shida zote? Nilikaa juu nikienda kwa nyumbani kwenda kuwaelezea. Juu kuna wakati nilichapwa sana mpaka majirani ndio walikuwa naenda kuita aunti yangu. Na wakati tulienda kuongea kwa aunti yangu, juu ilikuwa vita kubwa, juu mpaka alikuwa anataka kuangusha mtoto, alikuwa ameshika mtoto hivi. Mtoto akienda kuanguka akinichapa nikiwa nimekaa hivi, nikamwambia mtoto anaanguka. Sasa yeye alikimbia akachukua mtoto na miguu akaniuliza hii ni kama nini, nataka niangushe. So hiyo time tukienda kukesi kwa aunti yangu, juu nilikuwa na uchungu kila mahali, alikuwa amenichapa, masikio inamwaga damu, macho zangu zilikuanga na mawe za damu ndani, nikaenda kuvutwa hizo mawe, nilikuwa nasikia uchungu juu ya damu inakuanga na chumvi. So nilikuwa nasikia hiyo mwasho. Aunti yangu tukienda kukesi, yeye akaongea, mimi nikaulizwa nataka aje. So mimi juu nilikuwa nasikia bado nimekasirika juu sasa ananichapa. Na tuliulizana mandazi, anipei chakula, na nikienda nakopa mandazi juu mimi nanyonyesha. Anakuja anachukua na anakula, na ninamwambia ninunulie basi mandazi nyingine juu mimi nasikia njaa. Akasema namdharau, na kwanga nimemdharau, sionangi yeye ni kama mwanaume.
Sasa hapo ndio vita ilitoka. Sasa yeye akaulizwa na aunti yangu vita ilitoka wapi, akasema ni shetani. Unaona? Sasa mimi nikaulizwa nataka nini? Nikasema mimi nataka anipee wakati. Aunti yangu akasema sio mimi nitakutoka kwako, umekuja hapa kwangu ukatoreka, sijui inaitwa aje. Kukua noti. Ukakuwa noti. Sasa unaanza kusema upatiwe time na mimi ndio nilikukujia huko. Hata wakutenganisha watu wenye wameshikanishwa ni kifo. Unataka mimi nikuwe kifo? Akaita watoto, kujeni, saidieni Nyambura kubeba vitu arudi kwa bwana yake. Hata sisi tuliishi na bwana zetu ni kuvumilia. Ndoa si rahisi, ni kuvumilia. Hata sisi tulikuwa tunaweka nguo zetu kwa migongo tunarudi kwa bwana zetu. Hivyo nikarudi. So ilifika wapi ndoa ikaribika zaidi ukaona utoke sasa? Mahali ilifikia sasa ndio nikaona hapana. Kuna siku alikuja usiku. Nimekuambia mimi yeye kwenda nje ilikuwa kama kawaida. Hata alikuwa ananiketisha ananiambia niko na Mkamba, niko na Mkirinyaga, niko na hivyo. Ananiambia kwa wote mimi napenda Mkamba, huyu Mkirinyaga amekataa kunizalia, Mkamba anakuanga mzuri kwa kitanda. Ananiambia vitu kama hizo. Sasa nilikuwa nakaa najiuliza, sasa mimi nakuanga nani kwa hii ndoa? Mara nyingi unapatia mpaka mtoto simu amwambie hawana chakula. Na mtoto akichukua ananiambia ni mama anaongea kwa ile simu. So nikawa nakaa tu mimi. Nikasema kama atakuwa tu yeye anaenda na nipe tu amani niweza kulea hawa watoto, ningekuwa niko sawa tu. Ikafika mahali akakuja usiku akaniambia anataka niende. Amepata bibi mwenye anaweza mlelea watoto na alimwambia mimi nilikufa. Na ndio nihakikishie ni ukweli, alitoa picha yangu kwa mfuko kama ameiweka kwa karatasi ya sukari, akaniambia ndio hii, na nyuma ya hiyo picha imeandikwa majina, na akaniambia amechangisha mpaka pesa na hiyo picha. Mimi nikamwambia, sasa unajua unaangalianga mtu hivi kwa sura, anakuambia unaona tu hapa nikiongea neno moja tu itatoka ni vita. So mimi nilimwambia hakuna shida, kama hivyo ndio umeamua mimi nitaenda. Lakini juu saa ni usiku sana, nipatie time mpaka asubuhi. Akaniamsha saa 11 akaniambia kumekucha enda. Sasa mimi nikachukua vitu zangu, nguo, nikaenda. Nikaacha watoto. Juu alikuanga hapo mpaka usibebe hata kitu moja ya mtoto, unasikia? Hivyo. Sasa mimi nikaenda hiyo ngambo nyingine inaitwa Kiambio. Sistangu ule mwenye tulikuwa naye home alikuwa ametoka Ushago, alikuwa anaishi Ushago, amekuja kutembelea mzee wake na alikuwa ameniambia atakuja nipeleke kwake. Sasa si yeye ananipeleka, ni mimi naenda kumtafuta vitu zangu zikiwa juu ya mkokoteni. Nikamwambia venye kumeenda na nikamwambia mimi siwezi nikakuja kuishi hapo kwa mzee wake. Juu yeye anajuana na watu huko, anisaidie kutafuta mahali nitapata nyumba nijitetee niingie. Na nilikuwa na 600. Nilikuwa nimelipwa mahali, nilikuwa nimepewa kazi ya kuoshanga ploti. So nikaambia sistangu, akaenda akanitetea, sikulipa ile pesa, ule akanikubali tu. So nikakaa tu for 1 week. Kukaa for hiyo 1 week, kuna shosho fulani alikuwa anaishi huko kwa hiyo ploti huko kwake. Akakuja mara ya kwanza kunitafuta, akaniambia nimekutafuta, nataka kukuambia hivi, usifikiria watoto wako kuna bibi mwingine walikuwa analetewa, firstborn wako ni yeye amerudi kwa position yako. Akaniambia na ukumbuke watoto wako wanateseka. Mtoto wako huyo mkubwa anachapangwa mpaka mateke za mbavu. Na akaniambia na si kukuambia tu, ni kitu nimejionea. Nikamwambia mimi nikijaribu kukanyangisha mguu pale, mimi nitachapwa. Najua mimi sitaki tuvutane na yeye. Najua watoto hawataweza kwa wakati mrefu. Wacha tu mimi nikae. Mara ya pili akakuja tena. Akaniambia round hii sijakuja kukubembeleza, nataka kukuambia tu vitu mbili. Pale utarudishwa na maiti ya Wangare ama John. Sasa ako kalikuwa kadogo. Na ile mara ya kwanza alikuwa ameniambia watoto wanalalanga nje kwa mvua wakinyeshewa, nyumba kama imefungwa. Sasa saa hii akakuja kuniambia si ulikatazwa huyu msichana kusikianga baridi juu meningitis ina affecting nerves. Nikamwambia akaniambia sasa yana nose bleed na mapua na masikio na haisimami.
Akaniambia mambo ni mawili. Ukirudi pale, urudi saa hii ukiwa mzima uchukue watoto wako, ama ugoje wakati utarudishwa na maiti. Nataka ujeke kwa kiatu yangu kama mzazi. So ulirudi tu? Niliangalia nikakumbuka huyo mtoto wangu vitu zenye amepitia, vitu zenye ameruka. Nikasema hapana. Nikaambia ushosho tutafanya hivi. Mimi tutaenda na wewe. Wewe utaingia uniangalilie kama yuko. Kama yuko mimi sitaingia. Kama hayuko nitachukua watoto na niende ni report nimechukua watoto. Ya tukaelewana hivyo na tukaenda na yeye. Kumbe wakati tunaongea mimi na huyu shosho, alikuwa anaitwa Shosha Martin, lakini amepumzika hivi juzi. Yeye ile nyumba ni juu na chini. Huko juu nyumba zilikuwa zimeisha. Yeye ako huko juu anatuona tukiwa kwa barabara venye tu tunakuja tukiongea. Shosho akaingia, akaniambia anapenda redio sana na ndio ilikuwa inasababisha afungie watoto nje kwa mvua. Shosho akaniambia ukiona hajafungua redio hayuko kwa nyumba, lakini hayuko mbali juu nyumba haijafungwa. Wewe fanya hivi, harakisha uingie, uchukue watoto haraka haraka wewe mimi niko na ile tamaa, nimekawia wiki mzima sijaona watoto wangu. Nikaingia wa kwanza, nikaacha shosho akiongea na watu, mimi nikaingia. Sasa ile kuingia yeye ananiona akiwa juu. Aliruka akanigonga na mti hapa. Kunigonga na mti hapa, nikasikia hii side mzima ni kama imeganda. Sasa nikaenda kujigeuza na hii side nyingine, ndio akanitega na akafunga gate. Shosho akafungiwa nje. Ndani hakuna watu, ni mtu mmoja amelala na anakuanga soja usiku. Sasa hapo ndio akaanza kunichapa na ile mti. Akaniuliza, "Si nilikwambia usiwahi kanyanga huko?" Sasa mimi nikamuuliza, "Unataka watoto wangu wa grow na shida venye mimi niligrow na shida na mimi mama nikukufa alikufa. Mimi niko uhai." Akaniambia, "Nitakuwa sasa. Utaitwa maiti saa hii." Sasa ndio akaanza kunichapa, akanichapa. Akanichapa hii mkono. Nilikuwa na defend hivi juu mtu ana defendingi kichwa na mikono. Sasa akienda kunigonga kichwa mimi nilikuwa na defend hivi na mkono. Hii mkono ikavunjika. Ikalalia hivi kichwa. Venye lilalia hivi kichwa mfupa ikatoka nje. Sasa mimi nikaanza kudefend na hii nyingine juu akinigonga hii nasikia uchungu kwa kichwa badala ya kwa mkono. Nikaanza kudefend na hii mkono ingine. Nikadefend nayo ikavunjika pia. Mungu mzuri tu ile mti nayo ikavunjika. Sasa ile mti kuvunjika yeye akakimbia kuchukua ile frame inajenganga nyumba za matope. Venye yeye alienda kuchukua hizo frame, ule kijana naye akawa amesikia, akaamka na akafungua. Akaanza kupiga mayowe. Akaniambia, "Amka ujikokote tu ingie." Mimi nikaamka tu hivi. Nikaingia kwa ule kijana. Sasa nikiwa pale ndani nikamwambia, "Umenivunja mikono zote mbili." Akaniambia, nikamwambia tu acha tu nitoke, mimi hakuna kitu nataka. Akaniuliza, "Ulikuwa umekujia nini?" Nikaona nikirudia kusema ni watoto. Sasa ndio atanimalizia vizuri. Akaniambia, nikamwambia nimekujia, nilikuwa nimeacha kiatu moja. Ndio nilikuwa nimekujia lakini niruhusu tu nitoke. Ndio nikaenda kutoka. Akanirusha sasa nikaanguka nje kwa mtaro. Hii mkono ikiwa kwa kichwa. Nikiwa tu hivi. Nikaanguka kwa mtaro nikiwa pale. Sasa Shosho Martin amestuka ako nje watu wamejaa. Nikauliza Shosho Martin, "Shosho, nikauliza Shosho, angalia nimevunjwa mikono zangu zote. Ulikuwa unanileta huku nikuje tu nivunjwe mikono. Uje unisaidie kuinuka." Nikamwambia nitoe ile sweta nilikuwa nimevaa, jaribu kunitoa hii mkono iko kwa kichwa juu ilikuwa siwezi jiinua hiyo mkono. Akijaribu kuniinua hiyo mfupa zinanidunga huko ndani. Sasa hizo ule mtoto nilikuwa nagojea hivi ndio nivunjwe. Ako hapa kwa miguu zangu ananilia hapa. Na first born, mimi sikujua alikuwa ananiona, yeye ndiye ananiambianga, "Mama, niliona kila kitu."
nilikuanga hapo kwa gate tu nikichungulia baba akikuvunja mikono. Ulienda kwa polisi? Ya, venye alinivunja. Mahali nilienda ni kwa hapo kwa AP. Na venye nilienda hapo kwa AP, nilikuwa sina hata nguvu. Nikaenda nikaambiwa askari nisaidie na maji, na nikamwambia nimevunjwa mikono. Ule askari akaniitisha namba zake. Sasa venye mimi niliona ameniitisha namba zake, nikaona anataka kumuita ama kumuuliza, na sasa akimpigia ajue niko hapo. Sasa atanikujia hapo. Na kulingana na vitu zenye nimefanywa zote, nilikuwa naona ni kama watu waogopi hata askari. So nikatoka nikienda na magoti. Sikuwa na nguvu, nikaenda mahali kwa ukuta ndio nivuke barabara, nikajiinua hivi na ukuta ndio niweze kusimama juu, mkono siwezi ifanya ina iko hivi. Nikasema sasa nitaenda wapi na hiyo uchungu yote jameni? Nikaenda kwa sistangu mwingine alikuwa anaishi Mombasa. Hakuna watu walijaribu kukusaidia kupeleka hospitali? Hakuna. So ukaenda kwa sistangu? Ya, nikaenda kwa sistangu mwenye nilikuwa najua anaweza nisaidia, lakini sikupata msaada. Sistangu aliniacha nilale kwake na hiyo mfupa ikiwa nje tu. Nikalala kwake mpaka kukakucha. Nilikuwa nalia na uchungu. Nilikuwa nalia pale na uchungu. Lakini sistangu ananiambia sasa hatuta. Anakuuliza hivyo? Alikuwa ananiuliza sasa. Sistangu alikuwa ananiuliza sasa dadi hata lala kulia. Juu nilikuwa nalia. Nilikuwa hata nikijaribu kuvumilia ile uchungu na shindo. Nimechoka. Juu mkono iko kwa kichwa. Naambia sistangu tafadhali nibai hata Panadol tu. Sistangu ananiuliza unafikiria ni mimi nakuanga kazi? Kuna dawa nikiingia nilizipata kwa meza. Sistangu akaziondoa. Nikamwambia nisaidie na hizi dawa. Akaniambia ni dozi ya dadi, hatuwezi haribu dozi. Wenye niliona kwa sistangu sisaidiki. Nikaamka, niliona tu kumekucha. Nikaamka, nikaenda kwa mlango. Nikafungua mlango na mdomo. Hakuna mtu anakusaidia? Nikafungua mlango na mdomo. Nikashika ile ya kwanza, nikaifungua tu pole pole. Nikatoka nje. Nikateremka stairs tu na ile ya kuketi unateremka tu pole pole. Nikaenda. Nikiingia kwa sistangu nilikuwa nimekutana na kazini yangu na akaniambia alikuwa anafunga makazi zake. Akaniambia enda kwa sistako tutaongea kesho. So nikiteremka nikaenda kwanza hospitali nyingine inakuanga hapo Kariobangi South. Nikapata watchman. Watchman akaniambia masaa bado ndio kulikuwa mapema sana. Wenye aliniambia masaa bado, mimi nikaanza kulia. Akaniambia, nikamuelezea. Akaniambia niingie juu hizo baridi inaingia. Akaniambia niingie hapo kwa nyumba ya soja. Nikakaa hapo. Ule mama wa kuosha hospitali ndiye alifika wa kwanza. Wenye tu niliona huyo mama, niliona ni kama nimeona daktari. Nikaenda kwake. Nikamwambia, najua wewe ni mzazi. Najua uko na watoto. Nataka uniweke kwa hiyo kiatu ya mtoto wako. Kujia kikaa hivi. Nifanye tu venye unaweza fanyia mtoto.
Take your time. Take your time kwanza. Tulia kwanza.